watu wengi hawaoni nini inaendelea hapa. So hebu tujaribu hii ngazi tuone kama inaweza kusaidia hapa kwetu kwa mbele. Kwa mbele hapa. Mwananchi wa Naro, marafiki wa hapa Olofil, Olofito, enda suba bobi. Nisi siyo Laitoriani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie wani nione mnisalimie wani mnisalimie. Kwa sababu ya shughuli ya mambo ya ofisi. Leo tulikuwa na mkutano wa kugawanya pesa kati ya county government na national government. Poleni sana, unajua kugawana pesa ni kazi ngumu. Kila mtu anataka pesa nyingi kuliko mwenzake. Lakini tumekamilisha hiyo kazi na sasa tumekubaliana na county government zetu. Watani na gari. Tumekubaliana county government zetu sasa watapata pesa bilioni 370. Nimefika hapa kumshukuru dada yetu Lea. Huyu Lea ni rafiki yangu, ni mshirika wangu wa kisiasa. Nimetembea na yeye miaka nyingi kwa mambo ya siasa. Na nimemtambua kama mama shujaa mwenye ako na msimamo. Sio watu wengi wanaweza kuvumilia mambo ya siasa. And I have come here to say to my friend Lea, asante sana kwa kuwa rafiki yangu na kwa kuwa mshirika katika ile safari ya siasa. Nimetembea na wewe na watu wengi wa kaunti hii ya Naro. Nimekuja hapa kusema pongezi kwa makao yako mapya, pongezi kwa sherehe hii kubwa ambayo umelete watu wengi wa Naro County, marafiki zetu, tuweze kusherehekea makao haya mapya na pia tuweze kukubaliana vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Sini hivyo watu wanao? Sini hivyo? Wacha niseme mambo mawili huyu mama amesema. Mama amesema kuna kina mama hapa ambao ni wajane wanafanya biashara. Mimi nitawapatia shilingi 1500 hapa kina mama waendelee. Mimi nitakupatia ingine 500,000 ya kanisa yenu hapa mjini. Mambo ya borehole nitafuatilia ili kina mama wa hapa waweze kupata maji. Nitaongea na wizara ambayo inahusika na idara ambayo inashughulika ndio tuone kama tunaweza kuwatengenezea borehole ya watu wa hapa. Watu hapa Olofito waweze kuwa na maji. Wa kina mama wa sehemu hii wasiangaike sana. Mwisho, watu wa Naro, mimi nataka niwaambie Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Kweli? Si mnajua tuko na safari ya kesho. Nini watu wa Naro, mko tayari kwa hiyo safari ya kesho?
Mimi nataka kumwambia hivi watu wanao. Mimi nimetembea na nyinyi siku nyingi. Nimetembea na watu wanao hapa. 2013 tulishindana na nikahakikisha ya kwamba hata wale ambao hawakupata ushindi kwa sababu ya kuunganisha jamii zote za kaunti hii ya Narok, 2013 tulipatia yule ambaye alikuwa amesimama gavana hapa kwa tikiti ya KMC, Mheshimiwa Musoni. Mimi mwenyewe nikahakikisha kwamba amepata kazi ya PS ili tuhakikisha kwamba jamii zote za Narok zinajumuika katika serikali ya Kenya. Pia nikachukua ndugu yetu Mheshimiwa Konjela ambaye pia alikuwa amesimama kwa kiti ya gavana, pia nikahakikisha kwamba amepata kiti ya PS ili tuunganishe jamii zote za kaunti hii ya Narok. Baada ya uchaguzi ya 2017, huyu ndugu yangu Mheshimiwa Ole Ntutu alikuwa amewaania kiti ya gavana kwa upande wa NASA. Nilitafuta yeye mwenyewe na nikamwambia sitaki tuunde serikali bila jamii, bila jamii ya Puto kutoka hapa Narok kuwa represented kwa serikali. Nikachukua huyu mama Rebecca Tongei ambaye vile vile alikuwa amesimama upande wa NASA bila ya kujali mambo ya mirengo ya kisiasa, pia nikamweka kwa ofisi yangu kama mfanyikazi in the presidency ili pia watu wa Narok hii wa jamii ya Puto wajue ya kwamba hii serikali ni yao vile vile. Na pia yule Rotikeni ambaye alikuwa amesimama hapa Narok North, pia nikampatia kazi katika ofisi yangu kuhakikisha ya kwamba jamii zote za Narok zinaungana ndani ya serikali. Mimi nawaambia watu wa Narok nikisimama hapa Narok North kwamba kwa mapenzi ya Mungu mimi ninataka tuunde serikali ya 2022. Mimi nataka niwaulize hivi. Hapa Narok ile kazi tumefanya ndani ya miaka 10. Hapa Narok tumejenga barabara karibu kilomita 350 mpya hapa Narok County. Tumeunganisha stima kutoka watu 20,000. Saa hizi tumefikisha watu 90,000 people connected to electricity in Narok County. Hapa Narok, maji ya Narok hapa tumeweka bilioni 1.5 mambo ya maji ya Narok Town. Mambo ya maji ya Kilgoris tumeweka milioni 600, saa hizi inaendelea. Maji ya kule Longoria tumeweka milioni 300, hiyo kazi inaendelea saa hizi. Hapa Narok tumejenga technical training colleges 5 mpya in our town, mimi nikiwa naibu wa rais wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Mahali hatuna technical training college peke yake ni hapa Narok North, na ni kwa sababu nilikosa mtu wa kushirikiana na yeye ili tuweze kutengeneza hiyo kazi. Mimi nawauliza watu wa Narok, tuko wengi tunatafuta uongozi katika Kenya, si kweli? Tuko wengi, na mimi nataka niwaambie mtuchunguze vizuri kati yetu sisi wote ni nani amefanya nini Narok. Sijui kama mnaelewana, tuko pamoja. Walikuwa
vice president na wale walikuwa deputy prime minister. Mimi hapa naro barabara kilomita 300 in my position as deputy president tumejenga na sitima tumeunganisha from 20,000 mpaka 90,000. Technical training college tumejenga 5. Mimi nawauliza watu wa Naro, hawa wengine ambao unashindana na wao, kazi yao hapa Naro iko wapi? Hakuna. Mimi nauliza nini? Serikali kuchagua kiongozi sio sura, ni kazi. Kwa sababu hii si mashindano ya urembo. Hii ni mashindano ya nani ametekeleza jambo gani. Tunakubaliana hapo Naro? Tunakubaliana. Mimi ninajua kuna wengi wametumia jambo la Mau kutugawanya. Ethic jamii hii against jamii hii ingine. Mimi nataka nisimame hapa mbele yenu niwaambie jambo la Mau ni jambo ambalo tumelitatua. Wale wote walikuwa ndani ya msitu wameshatolewa, na hakuna mtu kwa vyovyote eti atarudi tena pale msituni. Ikifika wakati yake, tutahakikisha ya kwamba vile tuko na fence katika misitu yale mengine ya kiwemo Mount Kenya Forest, pia Aberdares, pia na hapa Mau, tutaweka fence so that haitawezekana kwa njia yoyote kwa mtu yoyote tena kurudi ndani ya msitu. Wale wanaendesha na propaganda eti mambo ya Mau itakwenda hivi ama itakwenda vile, mimi nataka nisimame hapa mbele yenu nione sura yangu vizuri. Unaelewana? Na wale watu wametolewa Mau, wametolewa mimi nikiwa deputy president of the Republic of Kenya. Yes. Unanielewa? Kwani kama singetaka watoke kwa msitu singetumia uwezo niko naye? Lakini nilisema for the sake of the environment, wale watu wote ambao walihitajika na serikali waondoke kwa msitu wa Mau wamekwisha ondoka, na mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu atarudi tena pale msituni. Na mimi nataka niwahakikishie jambo ambalo tutafanya ni kuweka ua ama fence katika Mau Forest so that milele hakuna mtu tena atarudi pale, na tutakaa sisi kama mandugu wa watu wa Narok hapa as brothers and sisters. Wale wamezoea kutumia maneno ya Mau katika uchaguzi na hawajafanya chochote ya maana ama ya maendeleo katika Narok hii, nawaambia tafadhali tafuteni subject mwingine, pangeni agenda yenu badala ya kutumia mambo ambayo tumekamilisha. Tumefanyia watu wanayo, tuko pamoja, sinimaongea hapa mchana mkiniona, tuko pamoja. Na mimi nataka niwaambie program yetu ya mwaka ujao, because we need to agree, program yetu ya mwaka ujao priority number one ile hatukufanya ndani ya Big Four kwa sababu ya mambo ya siasa. Mwaka ujao hawa vijana wengi nawaona hapa, priority yetu namba moja ni kuweka bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ili vijana hawa tuwapangie ajira as a matter of priority. Unaelewana? Jambo la pili, tunaweka pesa kwa kilimo, na mimi najua Narok County hii ni kaunti ya kilimo. Tunaweka pesa kwa kilimo tuhakikishe ya kwamba mko na soko ya sawasawa ya mazao yenu, mumepata mbegu ya sawasawa, mumepata mbolea ambayo tumepunguza bei, na tumeondoa mabroka na makateli
ili kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni kwa bei ambayo inafaa mkulima. Watu wanaro tunaelewana? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja safari hii? Tumetembea pamoja? Hebu nione kura ya hasla hapa, hebu nione. Tungekuwa na mkutano mrefu, lakini kwa sababu bado tuko na mkutano kule tao na masaa ndio hayo. Mimi najua tuko na viongozi wengi hapa, wacha niwasimamishe tu wale wanaosimama. Mama Arwasa, tupige makofi. Wacha tumsimamishe rafiki yetu Mheshimiwa Sofion, tupige makofi. Nimkaribishe nominated 001 Mheshimiwa Ole Dr. Sanko, tupige makofi. Niko hapa na Mheshimiwa Ngenda, niko hapa na seneta wa kutoka kule Samburu, hebu mpigeni makofi. Niko hapa na ndugu yetu Adan Duale, mpigeni makofi. Niko hapa na Ken Kiloku Olekama, niko hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mpigeni makofi. Niko hapa ndugu yetu Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, makofi. Hata nianze sasa na wale wengine wa hapa wadosi. Niko kwanza na Mheshimiwa kutoka Naivasha Jane Kihara, mpigeni makofi. Mheshimiwa Kurei Lemeyole Kurei, utasalimiana hapa na watu waone. Naibu Rais, wacha nimshukuru sana kwa sababu hii barabara hii kutoka ndao mpaka mwisho ya lami iliomba kwa sababu yako. Asante sana. Inajua kwamba sisi hii nao hii wakati huu tunakuwa pamoja tukisoma mbele. Mama Sherwa, ayuni ni ya Emera Raki di Ipoh Ake Lame Yoko Yeji Elu Yeji Yo Yokoya Eh Yeji Yo Yeji Yo Yeji Yo Ama Ape Nero Ata Shobe Ama Yeta Thank you.
Jesus. Thank you.
Haya, naomba sisi wote tutulie na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu,
In the most precious name of Jesus, we thank you for being the great God that cannot be compared with anyone else. We thank you for this beautiful day that the Bible tells us the Lord has made. We thank you for your mercies that are new to us every day. We thank you for your grace that is unmerited favor. We thank you for allowing us to gather here in heaven. We come from different parts of the country, representing different communities and different cultures and different sectors of our republic. From the deputy president to the leaders, to the community leaders here now, we've all gathered here in a thanksgiving service. Therefore, we take this moment to pray for this nation. We pray for your blessing over this nation. We pray for safety over the transport and aviation industry. We pray for prosperity over the financial sector. We pray for increase in the agriculture sector. We pray for your blessing over, we pray for your favor over the tourism and hospitality industry. We pray for your blessing over every community in Kenya. We thank you for the people of Narok, in whose ground we stand on our feet. We pray that you may bless the people of Narok, even as we go to the election. Give them great leaders who will unlock their God-given potential. Give this nation, as we go to the election, a great leader. A leader with ability, the passion, and the energy, and the know-how to lead this nation to the next level of growth. We thank you for the great people of Narok. Give them great leaders, a good parliamentarian, and a capable county assembly. We pray for this land of rich soil, that the next governor of this county will lead this county to increase its contribution of food productivity in the national basket. We thank you for Narok, and we thank you for the wonderful people that are here. Thank you for this nation. In Christ's name we pray. Let everybody say amen. Aya, nashukuru. Asante. Mheshimiwa Naibu wa Rais Daktari William Ruto, kwa heshima na taadhima kuu, naomba sasa nimkaribishe Leah ambaye sasa yeye ndiye ametuweka mahali hapa shughuli. Asante, asante. His Excellency, the President, the Deputy President of the Republic of Kenya, wananchi wa Narok, hamjambo? Ena suba kila Maasai, ena suba, ena kunya katumbe kero na kwa jamu, ejichi yenere ntarani nanyu, ena suba. Makamu wa rais, kabla sijanena, itakuwa ni vibaya sana kama jirani wangu haezi ongea. Ningeomba kuambia Njoy, former councillor Njoy, Njoy, kuja kwa haraka, masaa zetu ni mbaya. I am Your Excellency, our Deputy President, and the incoming President of the Republic of Kenya 2022, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Waheshimiwa wengine wote ambao wamefika wameandamana na yeye wa National Assembly na waheshimiwa wa County Assembly na all protocols of staff. Mimi ningechukua nafasi hii kwa niaba ya neighborhood hii. Mimi ni kwa majina naitwa Joseph Olenjoe. Mimi ndio chairman wa group la G ya Olopito. Na mimi kabla Your Excellency sijasema mambo yote, mimi nilikuwa chairman wa Jubilee
party na Rock House. Na hivi leo Your Excellency, nimekuja hapa rasmi kuhama kutoka kwa hiyo chama ya Jubilee kuja kwa UDA. Your Excellency, nimehama na timu yangu na nimehama na watu yangu, timu yote wamehama wako UDA. Ame! UDA! Asa Nation! Acholi, ningependa tu kukukaribisha hapa nyumbani Olopito. Tunakushukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Lea, umetulelea mtoto ambaye ni wa maana katika community hii yetu. Ya pili, tunakushukuru kwa sababu tumeona wewe ni kiongozi ambaye utaweza kutuongoza katika hii nchi ya Kenya. Hakuna anayeweza kufananishwa na wewe. Sisi kama Narok North, Your Excellency, mimi nimetoka Narok North. Na unajua tumeanza na wewe safari zamani 2002. Mimi nilikuwa chairman wa town council, niliongoza miaka mingi hapa Narok. Kwa hivyo nakuhakikishia Narok North itakuja kubadilika. Ile rangi Narok North imepakwa, tutabadilisha. Tuonyeshe naibu wa rais kwamba tuko na yeye. Your Excellency, boma hii ni katikati ya Narok North. Kwa niaba ya jamii hii ya Olopito, ningependa kuweka ombi moja tu, Your Excellency. Watu hawa wako na shida ya maji, tunaomba utuwezeshe tupande hata kama ni bohol moja ama mbili, watu wa Olopito wafaidike na kuja kwako. Kuja kwako tunajua ni baraka. Wewe Your Excellency, tunakukaribisha sana, na sisi kama watu wa Narok tunafurahi kukuona. Kwa hivyo asante sana, nisichukue muda kwa sababu masaa zimeenda. Karibu sana, tutapanga, tutabadilisha Narok North. Narok North tutaweka kwa UDA. Hakuna shaka, sisi ndio wenye. Asante. Asante sana Councillor Njoy. Ningeomba tu kwa sababu mimi ni mama, muniruhusu tu dakika moja tu niite mama mmoja, Emily. Emily, kama uko karibu, na kama uko karibu niendelee. Kuja dakika moja. Kasi utade. Asante sana. Naibu ya rais, wa viongozi wote wa tabaka mbalimbali, amjambo. Kwa majina ni Emily Kapio na nimefurahi kukuona. Narok North umeenda kiwango ingine kwa maviti. Naona kina Sangoko wako hapo, Ndutu wako hapo, wengine waiko. Kwanza wasiwasi kuambia Narok North mlebile. Wakati 2022 mtaona Narok North uko na wewe bamba kwa bamba. Aninasema asante kwa yale yote unafanyia. Nikisimama hapa mbele yenu ninasema asante my deputy president. Wakati shamba uliambiwa wakati ya mtango tulikuwa naye, unaye alilete elimu. Mwenye mmoja yako kutuletea Narok Media Association. Abu mefurahi sana. Ninaona kuambia wa Maasai, huyu tu ndio viongozi tuko naye. Enye anajua mashida yetu, enye anajua vijana wa kasi, enye anajeni wa mama, tuko na Rebeka hapa. Na Rebeka alikuwa kwa yeye. Oye yeko ya kukua yeye, ni hivyo vya Rebeka. Asante sana. Loma asai, lendare Narok. Kaa ito ongaru, lea, naitanai, enolenti mama, ashu enenka mwuku momoru. Enka ngai kwenye chota ata. Kayo na jogi ntai, asho leng. Kayo na jogi pastani, asho leng. Thank you very much. Kayona Jogil Barnot, thank you very much. Kayona Jogil Piacharani, thank you very much. I show level of your life.
Ya kwanza uliniteua kwa NCA Nairobi County. Ya pili, ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu last year corona karibu iniue nikaenda paka ICU, na hiyo ni jambo ya mahana kurudishia Mungu asante. Ya tatu, narudishia Mungu asante kwa sababu amenipatia boma. It's not an easy thing to have a boma. Thank you, His Excellency. His Excellency, wewe umekuwa rafiki yangu wa miaka 14 leo. And by the way, His Excellency, today is my birthday. Wow. So it's a really great honor to have you in my home when I'm celebrating my birthday. Asante sana. I will honor you the rest of my political life or the rest of my life. You've been my friend. You've been my defender. Mimi ukiona hii umati, mimi sitaki kiti yoyote. Lama asema yuko lorika. Kageka omono keleka yano lorika. Itosho! Itosho! Nana yelizo rati ya jo, olkishilina ni chabara manyaka. Ni chabara manyaka neno bondu olkishilina. Kya wale mila ukai, to olkishilina, o to olma asai, lentare naro kona rapanzi. His Excellency, ini katikati ya Narok North. Ini katikati ya Narok North, nishimalizia ndio nikuite, ambaye inakuwa inasemekana hatutaki chochote. Tumepatia jina na miguu yao. Lama asenda kongenyanyo, enda kongenyanyo kwenye piso kodi shosho. Ya mwisho, ya mwisho. Vile Kanzalanjo yamesema, wamama wana trek 20 kilometers kwenda kuchukua maji. Hata hapa kwangu mimi ninanunua maji. Na please Sylvester, just let him listen. Hatuna maji kwa hii area. Ya mwisho, kuna a group of very, very important group ambaye hata politicians awateteangi. Tunasikianga mama mboga, boda boda, ambaye hata watu ni wabaki ni bottom. Lakini kuna wajane na single mothers. Kuna widows na single mothers. And I'm one of the single mothers. Si raisi kuwa single mother. Na wako na kikundi and they are 200. Na wanafanyanga biashara kidogo kidogo hapa na pale. Tafadhali sana uwakumbuke. Ya tatu na ya mwisho ndio nikuamushe. Mimi nimekuja kuishi hapa kwetu, ni huko pale inaitwa Olchoro. Ninajenga kanisa hapa ambayo mimi hata pia itakuwa kanisa yangu nikiwa hapa nyumbani. Tulikuwa na fundraising on the 13th of this month. Wakakualika lakini nikawaambia kwa sababu nakuja kwangu 18, because ilikuwa 18, nitakuja kukupatia hiyo ombi. Mimi sina mengi. Sasa nataka kualika His Excellency Deputy President. Thank you.
kwamba watu wengi hawaoni nini inaendelea hapa. So eto tujaribu hii ngazi tuone kama inaweza kusaidia. Marafiki wa hapa Olopito Enda suwa bobe Nisi siyo na itoria ni. Amen. Wana Yesu asifiwe. Wana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimia wani nyone mnisalimia wani mnisalimia. Kwa sababu ya shughuli ya mambo ya ofisi. Leo tulikuwa na mkutano wa kugawanya pesa kati ya county government na national government. Poleni sana, unajua kugawana pesa ni kazi ngumu. Kila mtu anataka pesa nyingi kuliko mwenzake. Lakini tumekamilisha hiyo kazi na sasa tumekubaliana county government zetu watano na rai. Tumekubaliana county government zetu sasa watapata pesa bilioni 370. Nimefika hapa kumshukuru dada yetu Lea. Huyu Lea ni rafiki yangu, ni mshirika wangu wa kisiasa, nimetembea na yeye miaka nyingi kwa mambo ya siasa. Na nimemtambua kama mama shujaa mwenye ako na msimamo. Sio watu wengi wanaweza kuvumilia mambo ya siasa. And I have come here to say to my friend Lea, asante sana kwa kuwa rafiki yangu na kwa kuwa mshirika katika ile safari ya siasa. Nimetembea na wewe na watu wengi wa kaunti hii ya Narok. Nimekuja hapa kusema pongezi kwa makao yako mapya, pongezi kwa sherehe hii kubwa ambayo umelete watu wengi wa Narok County, marafiki zetu, tuweze kusherehekea makao haya mapya na pia tuweze kukubaliana vile tunaweza kwenda mbele pamoja. Sisi hivyo watu wanao. Sisi hivyo. Tukaribisha hapa Narok. Mimi na mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya tulikuja hapa Narok. Tukaomba kura yenu. Na mulitupatia. Mimi nataka niseme asante sana. Mimi nasema asante sana Narok. Na tulikubali ya kwamba wakati tunasukuma Kenya mbele hapa Narok, twende sambamba na Kenya, twende mbele. Ni kweli ama si kweli, watu wa Narok? Ni kweli. Mimi nawaambia hivi, kubaliana ya kwamba wakati tutajenga barabara za Kenya, barabara za Narok lazima zijengwe. Ni kweli ama si kweli? Barabara kutoka hapa Narok jameni mpaka Sekenani kilomita 75, si tumetengeneza? Tumetengeneza ama bado? Barabara kutoka hapa kwa
kwenda mpaka mwisho wa lami. Si hiyo barabara tumetengeneza? Barabara kutoka Lolonga kutaremuka mpaka Mulot. Si hiyo barabara tumetengeneza? Ni kweli ama si kweli? Barabara ya Kilgoris Kolgorian dike kule Kuria. Si hiyo barabara imeendelea? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niseme barabara karibu kilomita 400 mpya tumejenga hapa Narok. Ni kweli ama si kweli? Tulikubaliana vile vile wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima ya Narok. Tulianza 2013, watu wenye walikuwa na stima hapa Narok walikuwa watu 20,000. Leo tumefikisha watu 90,000 wako na stima hapa Narok County. Ni kweli ama si kweli? Tulichukua usukani, hatukukua na college ya teknolojia hapa Narok. Leo tumejenga technical training college kuanzia Kilgoris kuja Emurwadi. Hapa tumeweka equipment ya shilingi milioni 450. Hospital tumeweka equipment ya milioni 300. Hapa mji huu wa Narok tumeweka maji ya shilingi bilioni 1.5. Na kule Kilgoris saizi inaendelea, tuko na mradi wa shilingi 600. Na Lolgorian inaendelea, tuko na project ya shilingi 1,300. Watu wa Narok, tunakubaliana? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie, sawa sawa, mimi nataka niwaambie, mwaka ujao nataka tukubaliane na nyinyi, mwaka ujao kitendawili haitaanza. Kitendawili haitaanza, kazi ile tumepanga ndio itaendelea. Ni kweli ama si kweli? Wana wanakubaliana na mimi nione kwa mkono, wala wanakubaliana na mimi nione kwa mkono? Sawa sawa. Ujao, kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, next year priority yetu ya kwanza ni tutaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana. Tuko pamoja? Mimi nasema hivi, nataka nirudie, nataka nirudie, mwaka ujao priority number one, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wa Narok na Kenya ajira as a matter of priority. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la pili, wananchi wengi leo hapa Narok na Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 14 wako ndani ya ECRB, wamekuwa blacklisted kwa sababu ya madeni madogo madogo. Na ukichunguza hawa watu milioni 14, wengi ni wafanyabiashara mahasla hawa wadogo wadogo. Mimi nawaambia, hatuwezi kwenda mbele kama Kenya kama watu milioni 14 wako blacklisted kwa CRB. Na mimi nasema mwaka ujao tunaweka bilioni 50 kwa micro, small and medium enterprise, kusaidia biashara ya hawa watu wadogo wadogo.
ndio tuwaokoe kutoka CRB waweze kujisimamia. Watu wanaro tunakubaliana? Tunakubaliana. Na mwisho mimi nawaambia hivi, tunaweka pesa kwa kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Tuko pamoja? Tunaweka pesa kwa kilimo, mupate mbegu, mupate mbolea. Tayari tuliondoa mambo ya AFC ambayo ilikuwa inasumbua wananchi wengi wakulima wa hapa Narok. Mwaka ujao tunawapangia mambo ya mbegu, mambo ya mbolea, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili wakulima wapate bei ya sawasawa ya mazao yao. Iwe ni ngano, iwe ni maziwa, iwe ni nyama, hiyo ni mambo yale mengine yote mnakuza hapa Narok. We are going to stand with the farmers ili tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tupeleke taifa letu mbele. Watu wa Narok jameni, mnakubaliana tutembee pamoja? Mnakubali tembee pamoja? Wale mimi nashindana na wao wanasema wanataka kubadilisha katiba kwanza, atuwaongeze mamlaka ya rais, atuwaongeze vyeo ya viongozi, atuwaongeze sijui nini. Mimi nimewaambia mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi itangoja, wangoje kwanza tupange uchumi ili hawa vijana wapate ajira. Ni kweli ama si kweli? Mnakubaliana na mimi? Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, nyinyi watu wa Narok, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe uchumi kwanza ili tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya watu wadogo, na tupange kilimo kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione wale wa uchumi, wale wa uchumi. Jambo la pili, mimi nauliza nyinyi, tukisema tunapanga uchumi, mnataka tuendelee tungojee ile ya juu tumengojea miaka hii yote, ama tubadilishe tuanze na hapa chini? Tuanze na chini hapa kwa mahasla hawa, tupange ajira ya hawa kwanza, na tupange biashara ya mtu mdogo kwanza? Mnasema hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up? Mnasema bottom alafu up? Yani mnasema bottom up? Watu wa bottom up nione, watu wa bottom up, watu wa bottom up, watu wa mwisho, watu wa Narok, si mimi nimesimama hapa sawa sawa? Si mimi nashindana na hao wanaume wengine? Si mimi nashindana na mungwana amekuwa prime minister, na mwingine amekuwa vice president, na mwingine amekuwa deputy prime minister? Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, kwa sababu hii mashindano si mashindano ya urembo. Hii mashindano ni mashindano ya kazi. Kila mmoja wetu amepata nafasi ya uongozi Kenya hii, either kama deputy president kama mimi, ama prime minister, ama deputy prime minister, ama vice president. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niulize nyinyi, mimi William Ruto hapa, kwa miaka nane imepita hapa chini ya uongozi ambaye mimi nimeshiriki, tumejenga kilomita 400 ya lami, tumeunganisha stima mpaka imefika watu 90,000, tumeweka vifaa hospitali ya hapa Narok ya milioni 450, tumejenga barabara kilomita 300 karibu 400, tumeweka maji ya Narok town 1.5 billion. Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok, hawa wengine mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Narok iko wapi? Kuna kazi wamefanya hapa Narok? Kuna barabara yoyote wamejenga? Kuna TTI wamejenga? Sisi tumejenga TTI 5. Hawa wamejenga TTI ngapi? Wameunganisha stima watu ngapi? Ninauliza nyinyi, kura ya Narok ni ya hasla ama ni ya wale?
Wapi kura ya hasla? Nione hapa naro kura ya hasla, kura ya hasla. Na nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! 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 UDA! UDA! Mwisho. Mimi nataka niseme nikisimama hapa katikati ya naro. Ya kwamba maneno ya Mau, mimi nataka niseme nikiwa hapa katikati ya naro, wale watu wote walikuwa ndani ya msitu wameondoka ndani ya msitu, na mimi nataka niwapatie hakikisho, tunaelewana, na wengine wametolewa pale wengi, mimi nikiwa deputy president. Ni kweli ama si kweli? Na mimi sijahusika hata siku moja kuleta hata mtu mmoja pale kwa msitu. Wale walileta watu kwa msitu wanajulikana. Lakini mimi nataka niwapatie hakikisho, kila mtu ametolewa msituni, hakuna mtu atarudi tena pale msituni. Tunaelewana watu wa Naro? Ile kazi itafanyika vile tumeweka fence kule Abadeas, vile tumeweka fence kule Mount Kenya, hapa Mau tutahakikisha kwamba tunaweka fence ili hakuna mtu tena atarudi pale msituni. Tunaelewana watu wa Naro? Mnanielewa? Ndio tukomeshe siasa duni ya wale watu hawajafanya chochote kwa hii Narok. Hakuna barabara wamejenga, hakuna stima wamejenga, hakuna equipment yoyote wameleta, hakuna TTI yoyote wamejenga. Wametuzoea kuja kutugawanya kwa mambo ya Mau. Mimi nataka niseme hapa, the Mau question is closed. Wale wengine watafute sera ya kuuza, wawache kugawanya watu. Tumekubaliana hakuna mtu anarudi mastuni tena. Tuko pamoja? Watu wa Narok tumekubaliana? Wanarok tumekubaliana? Tuko pamoja? Niko hapa na viongozi wa kaunti hii. Mimi nataka nianze. Mheshimiwa Tongoyo yuko hapo atusalimie. Panda juu. Ya kwamba Narok wameamua, the fifth president of Republic of Kenya is none other than William Samoei Ruto. Unajua ya kwamba mheshimiwa gavana wetu tunaye anaenda pia retire. Na tunataka hapa pia kaunti yetu ya Narok tujipange. Tunataka kiongozi ambaye ataijumuisha wananchi wote wa Narok bila kuangalia namna ya ukabila, unatoka wapi, jina lako ni nani, kwa sababu katiba ya Kenya inaruhusu sisi wote tuishi na kufanya kazi pamoja. Haya, nitakuja mkinipatia kura zenu ya ugavana, nitakuja kutumikia nyinyi. Tuweke moja harambee. UDA. UDA. Asante. Niko hapa na mama Soipan Tuya. Soipan. Karibu Narok. Tunakupenda Your Excellency. Na kura ya Narok
ya constituency yote sita ni ya hasla. Ama mnasemaje watu wa Narok? Wapi mikono ya hasla watu wa Narok? Wapi mikono ya hasla? Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, mimi nasema hapa nikiwa mama wa kaunti wa Narok 2022 raundi hii ninapambana na wanaume kutafuta gavana. Raundi hii ni mama. Raundi hii ni mama. Asanteni sana na Mungu awabariki. Watu wa Narok, amjambo? Amjambo tena? Hebu tusalimiane juu. Asanteni sana. Eh, kweli mnapenda hasla. Your Excellency, sisi tunasema karibu. Karibu Narok. Hapa ni Hasla Nation na sisi wote tutakuwa pamoja. Watu wa Narok, amjambo tena? 2022 ninaomba kiti ya ugavana ya Narok County. Nataka kuleta maendeleo na amani katika kaunti ya Narok. Asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Mtutu. Basi watu wa Narok mko? Habari ya watu ya Narok? Tumerudi. Tumerudi na hasala. Mko? Wavijana wetu mko? Nataka kuambia nyinyi wakaaji wa Narok, wakati huu mimi ninaomba kiti ya ugavana kwa tikiti ya UDA. UDA! Harambe! Bottom up! Nataka kuambia nyinyi watu wa Narok, mnisikize vizuri. Mheshimiwa makamu wa rais kwa hapa, na tumesema yeye ndiye atakuwa president wa Republic ya Kenya. Watu wa Narok, tumekubaliana ya kwamba Narok itakuwa UDA. Imekuwa UDA. Nasioro masome ni ngiri. Eni ni masie, musikie. Musikie sasa vijana. Tumesema makamu wa rais mwaka ujao ndio tutachagua kama president wa Republic ya Kenya. Na mimi ndio nitakuwa governor wa Narok County. Mimi nataka kuambia nyinyi, tumesikizana ama hatujasikizana? Tumesema ni Narok ni hasla. Elevisiesere maradua kama mko sawa. Wale wanaishi Narok, nataka kuhakikishia nyinyi tutakaa na amani. Kila mtu ataishi hapa Narok na hakuna mtu atakusumbua nikiwa gavana wenyu. Tumesikizana? Mungu awabariki, lakini hapa mwasia kidogo tuje hapo. Bariki bae. Salala. Watu wa Narok, hamjambo? Hamjambo tena? Salamu alaikum. Basi leo nimejua Narok is the hustler nation. Wangapi wanasema watampigia William Ruto kura? Basi wacha mimi nitume habari kwa ule mzee wa kitendawili. I want to tell Raila Odinga ya kwamba sisi kama wafuasi wa UDA tunataka kubadilisha uchumi wa nchi. Tunataka kuunganisha wa Kenya.
na tunawapatia kiongozi ambaye hako na sera, hako anajulikana. We are presenting William Ruto, who has a track record. Yeye alikuwa waziri wa kilimo, yeye alikuwa waziri wa elimu, yeye alifanya miaka tano alikuwa tulipokuwa katika serikali ya Jubilee, ndio barabara za hapa Narok zikajengwa. Na tunamheshimu mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta, tunamwambia as you go home, don't get involved in the succession politics of 2022. Tunamwambia rais avuge virago zake, awachie wa Kenya waamue ni nani atakuwa rais wa Kenya. Arambe! Arambe! UDA! UDA! Salama, asanteni sana. Mheshimiwa Ngeno. Watu ya Naramuko, muko sawa? Muko chonjo? Muko hasla ama muko kando kando? Muko hasla ama muko kando kando? Muko UDA ama muko ODM? Wala maoko UDA wanaweza kwa mkono UDA. Arambe! Arambe! UDA! UDA! Hasla! Hasla wapi? Hasla wapi? Sema ni hasla, hasla, hasla status, hasla! Hasla! Sisi watu ya Narok, naibu wa rais, andaka nikuambie, kwa wakati mwingi watu ya Narok wamekuwa wakipiga kando ya serikali. Lakini tunataka kukuhakikishia wewe, sisi ndio tulikuwa tunaongoza hiyo njama ya kupiga kando. Mwaka huu sisi tuko ndani. Sisi tuko wapi? Na tumesema form ni nini? Watu ya Narok inasema form ni nini? Kwa hivyo tunataka kusema hasla, karibu hapa, zunguka Narok, zunguka dunia yote. Asanteni, hasla! Hasla! Narok! Narok! Hasla! Narok, mumeamua hamjaamua? Mumeamua? Mambo ni hasla. Rais wa tano wa Kenya ni nani? Ati nani? Huyu? Huyu mwenye anapiga na mawe? Hata wakimpiga na mawe, mutalinda yeye? Mutapeleka yeye State House? Nataka niwahakikishie kutoka Mlima Kenya mpaka Lake Victoria, kutoka Lake Turkana mpaka Pwani, ni hasla. Hasla! Hasla! Na nataka niwaambie, tumesikia wengine wakisema hati huko kwetu mlimani tinga tinga itapanda mlima. Nataka niwaambie, ukijaribu kupandisha tinga tinga mlima itaanguka. Lakini ukisukuma wilbaro, ukisukuma wilbaro, ukisukuma wilbaro, itapanda! Watu ya Narok, hamjambo? Hamjambo tena? Hivi ndivyo mnakujaga mkutano? Haki ya Mungu, tumetolewa nyinyi kofia. Pale kwetu Nyeri tumeamua ni William Samoei Ruto. Hapa Narok iko namna hiyo? Uchaguzi ujao ni kati ya William Ruto na kitendawili. Muko pande gani? Muko pande gani? Muko na huyu Ruto? Huyu? Huyu alikuwa anauza kuku? Huyu wa Uhuru bado? Ndio muko na yeye?
Wale watu walitoka kwetu mkakuja hapa kutafuta riziki mko hapa. Mrewo huko. Mrewo huko. Mrewala. Nimoro kama tunaja beno. Nimoro kama tunao. Yako igana mara kama tunaja beno. Haya, tukisema Harambee, tuseme UDA, tukisema UDA, tuseme Wera ni Wera. Harambee! Harambee! UDA! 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 Nige yako ungetikwa na roho hivi. Haya, niko hapa na 001 mheshimiwa Kongo. Jina peke yake. Panda hapo juu, sema tu jina. Jina please. Huyo mama anaitwa Tongei. Jina madam. Jina. Hapana. Asi sasa mimi ni mheshimiwa Rebecca Tongei, mama county 2022. Nataka kuomba wananchi. Huyo mheshimiwa Ruto ndiye alinipea kazi. Sisi tumekoma kwa Asante. Haya we mama mwingine hapo panda haraka. Sema jina. Asante. Jina yako. Asante. Haya. Salimiana tu hapo. Harambee. Harambee. 22 president wa jamhuri ni nani? 2022 president wa jamhuri ni nani? Asante sana. Haya, niko na leader of majority. Mungwana wa hapa Narok Town. Hapa watu wa Narok Town wanasema hivi, wanataka tu kupewa amani ambayo wamekuwa naye miaka ile. Watu wa Umbaro wakubaliwe kusukuma Umbaro yao bila kusukuma mahali. Mama mboga apewe nafasi yake afanye kazi bila kusumbuliwa. Na tunataka siku yetu urudi hapa ili tuweze kuongea. Asante. Asante sana bwana leader. Wewe one minute sema tu jina. Jina. Majina naitwa Malay Godfrey, mwani aji kiti ya useleta, tunanita Senator Muyang. Asante. Kato! Aya, uyu leader wa majority, ambaye ni MCA wa town hapa. Kuna mahasla hapa wa mama mboga. Na mimi ameniambia pia kuna mahasla vijana.
na wale wa hawkers na watu wa boda boda. Mimi nitawacha shilingi milioni mbili na huyu MCA wenu apange biashara ya mama mboga, wapate pesa kidogo ya kuinua biashara yao, na watu wa boda boda wapate mambo yao kidogo, na mahoka wapate pesa yao kidogo. Vijana, tumekubaliana? Watu wa Narok, Narok tumekubaliana? Tuko pamoja? Hebu nione wala wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Nikisema harambe tunasema UDA. Harambe, harambe. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Mimi sijawahi kuona mkutano mkubwa kama hii Narok. Nasema asanteni sana, na watakia baraka ya Mungu. Na hii Narok ni Hustler Nation County. Asanteni sana. God bless you. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe. Asanteni. Thank you. Yeah.